kwenye swala la maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Tuko kwenye siku ya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Ukizungumza neno vijana, ndiyo taifa linategemea vijana katika ustawi wake, dunia inategemea vijana katika ustawi wake. Kwa hiyo unapozungumza maadhimisho ya vijana, unazungumza jambo kubwa sana kwenye taifa. Unazungumza jambo kubwa sana kwenye taifa. Kwa hiyo na wewe mwenyewe kijana mmoja mmoja ujue kwamba wewe ni jambo kubwa sana kwenye taifa na una wajibu mkubwa sana kwenye taifa. Sasa unapokuwa na wajibu mkubwa kwenye taifa, lazima ujiangalie una nini, una nyenzo gani mkononi mwako ya kufanya wewe uwe jambo kubwa sana katika taifa lako. Una nini mkononi? Una nini kibindoni? Nimeelezwa wanaokuja kutoa mada hapa ni watu ambao nawafahamu, wabobevu wa mambo mbalimbali. Sina mashaka nao, nitabadilishana nao uzoefu na mawazo kwa sababu ni lazima kama vijana. Hauwezi kutengeneza taifa halafu unategemea kwamba utatengeneza taifa lenye nguvu halafu na vijana dhaifu. Una vijana ambao hawana ujasiri, una vijana ambao hawana maono, una vijana ambao hawana udhubutu, una vijana ambao ni machawa. Hauwezi kutengeneza taifa katika mazingira haya. Taifa lazima lijengwe na vijana wanaojitambua, lazima lijengwe na vijana ambao wako tayari, lijengwe na vijana ambao wana nyenzo mkononi, lijengwe na vijana ambazo nyenzo walizonazo mkononi na kibindoni wako tayari kuzitumia. Hiyo ndio umaana wa vijana, na ndipo swala zima la vijana linaweza kulisaidia taifa. Sasa tuna vijana wa ACT Wazalendo, ndio nayeongea nao sasa hivi, vijana wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Viongozi watawaambia pia umuhimu wa kijana wa ACT Wazalendo anatakiwa awe vipi katika kuhakikisha kwamba ajenda za kitaifa zilizopo yeye hawi mtazamaji. Katika ajenda za kitaifa zilizopo yeye anashughulika nazo. Vijana watawaambia haya. Sasa tuna swala la katiba mpya, msingi wa maendeleo ya vijana, na mimi nakubaliana na nyinyi. Ni vijana ambao mmezaliwa kwenye karne ambao ni ngumu kidogo. Mmezaliwa katika kipindi ambacho ni kigumu. Mna changamoto ya mambo mengi, mna changamoto kubwa ya kupata ajira. Mnasoma mpaka level kubwa. Leo hii Tanzania mpaka hata mtu mwenye PhD hana ajira, kwa sababu ya uchumi unajengwa ambao hauzalishi ajira, kwa sababu ya maandalizi ya vijana ambao wanaandaliwa hawajui kikamilifu kuweza kujiajiri wala kuajiriwa. Kwa hiyo mnayo kazi kubwa ambayo ni lazima sera za kitaifa zipate viongozi wa kweli wenye maono ya kweli, ambao watatransform hizo sheria, ambazo watatransform hizo sera, ili kuliwezesha taifa hili na watu wake wote waweze kunufaika na uchumi wa nchi, waweze kunufaika na taifa lao. Sasa tunazungumzia katiba mpya, msingi wa maendeleo ya vijana. Sasa vijana wa ACT Wazalendo, jukumu lenu ni nini katika kuhakikisha katiba mpya inakuwepo? Jukumu lenu ni nini? Ni kuja kwenye kongamano tu kama hapa, mkapendeza, mkavaa, mkacheza muziki halafu basi? Jukumu lenu ni nini katika kuhakikisha katiba mpya inapatikana? Na msisahau, mnapofanya kampeni za kupata katiba mpya, tuko kwenye serikali ya awamu ya 6 ambayo yenyewe kuvunja sheria inaona ni jambo la kawaida. Kuvunja katiba ya nchi ni jambo la kawaida. Leo hii wavunja katiba ya nchi wala sio wananchi, ni serikali yenyewe ndio inaongoza katika kuvunja katiba ya nchi. Nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Nimefanya kazi
kazi na Mkapa kidogo, akaja Kikwete, akaja Magufuli. Tumekuja katika awamu hii, sijawahi kushuhudia serikali inayovunja sheria kwa kiwango hicho. Sijawahi kuona serikali inayovunja katiba kwa kiwango hicho. Sijawahi kuona. Na hili sijawahi kuona rasilimali za umma zinakabidhiwa mikononi mwa watu wenye kundi la watu wachache, zikauzwa, zikapigwa bei hadharani, kinyume cha sheria, kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona mambo yanaendeshwa kinyume cha sheria hadharani na hata kufanyika marekebisho yake hakuna. Sijawahi kuona. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mnaipiga marufuku serikali ya awamu ya 6 kuvunja sheria za nchi. Mnaipiga marufuku serikali ya awamu ya 6 kuuza rasilimali za taifa. Mnaipiga marufuku serikali ya awamu ya 6 kuruhusu wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. Sasa tutasema katiba mpya, lakini kama kuna unconstitutional, kuna lawlessness kubwa kiasi hicho, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo la kwanza mnalo jukumu sasa hivi katika kampeni ya kutafuta katiba mpya, ni lazima serikali